Sasa ikafika mahali sasa hata na bargain. Utanipea ngapi? 300. Hapana, ongezea kidogo. Ongeze kitu. Kitanda ni yangu. Na mimi nitabaki nikifua bed sheets. Anaenda hapo behind. Anamwambia, anaanza yani kutoa ile sauti ya kufanya mapenzi. Ati ndo ni feel. Anafanya sauti gani? Sasa anasema ni sawa. Hii upishi sasa ulileta kwa nyumba. Unapikwa tu hapo. Hapo tu. Na watu hii wako wapi? Wako shule sasa. Lakini ulihama wapi si nyumba ya marehemu? Ni huko tu, nitaenda wapi? Si marehemu atarudi. Hata akirudi hata kama nasikiaga wanaonaga, sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Na hakuna mtu wa kunisaidia. Ama pengine akuje na pesa kama anarudi. Kama alikuwa ameenda kutafuta pesa, akuje nayo na gunia sasa. Tukapatana na huyu jamaa FB. Tukafanya introduction, akaniambia hata bibi yake alikufa. Nikaona sasa huyu like ulikuwa kwa group ya Widows. Mnaingia paka uliingia group tu haraka ya Widows na uko 24. Sasa nitafanya aje? Pole sister. Umeingia tu group ya Widows mapema. Bado sijafikisha hiyo miaka ya kuitwa Widows 65. Niambie. Sasa lazima ningeingia. Sasa si amepass. Hakuna kitu kingine na goja. Ni sawa. Hakuna kitu kingine na goja. Nikaingia tukafanya introduction, tukajuana. Huyu mzee akaniambia hata bibi yake alipass. Nikaona sasa hapa huyu ndo ananifaa. Mimi wangu alipass, wake alipass. So hapa ni kuchanganya watoto life iendelee. Karibuni. Tukakaa, akatembea kwangu, nikatembea kwake. Sasa siku moja akaniambia anataka tujuane na watoto wake. Nikasema sasa hapa huyu wako serious. Nikaoga vizuri, nikaenda. Nikabeba manguo 3. Nilienda siku 2 huko. Nikaenda nikafanyiwa introduction. By the way watoto wake walikuwa wakubwa. Mmoja alikuwa form 3 na mwingine alikuwa form 1. Hakuwa na katoto kadogo. Huyo mwingine alikuwa ameolewa, ni msichana. Tukakaa, akanifanyia introduction. Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, sasa ya 3 nika home. Sasa kurudi nyumbani, nikamwambia nimefika. Kama nimefurahi. Watoto wangu wamepata baba. Na huyu ako na wake na watoto wake za tujanganye tulee sasa maisha iendelee. Sasa introduction kwake. Nilienda kwake. Tukajuana na watoto. Sasa kurudi nyumbani, watoto waliambiwa huyu sasa ndio mama. Waliambiwa sasa huyu ndio mama. Na mkimuona huku mnampea heshima yake kama mama. Sasa mimi hapo nikafurahi. Nikasema hapa kameivana. Kurudi nyumbani, nikampigia nikamwambia nimefika. Na by the way alinipea pesa hadi ya shopping ya kununulia watoto wangu chakula. Karudi nyumbani. Nikamwambia nimefika. Tukaanza kuongea tu siku kadhaa tu. Akakaa, akaanza nikipiga simu ananiambia wacha nitakupigia, nikitext hakuna reply. Ikaenda hivyo. Na akanyamaza. Mwenzangu shida ni nika-force. Ama wewe ulimpea? Lazima. Pengine vile aliuma na unacheka ni kama ilikuwa mrefu sana. Mambo yalichemka. Pengine vile aliuma akasema hapa arudi. Hao ni wale wa kuonja. Hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakula Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo niko hapa and the amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake ambacho na imani kitakuwa kifungua macho katika maisha yetu. Thank you so much for keeping it locked. If you're new here, kindly consider subscribing and turning on the bell notification
for you to get updated on our day-to-day shows at 8 p.m. Thank you so much. Ningependa nimkaribishe mgeni wetu siku ya leo. Karibu sana kwenye show. Majina ni nani? Karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze story yako ya siku ya leo. Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Tabby Njeri Maina. Nimezaliwa huko Kinangop. Tabby Njeri Maina, karibu sana kwenye show ya siku ya leo. Hii ni Bob Shakwila Show, na vile umeona hapa watu wanaongea story yao. Sinajua unakuja sio kwa niaba yako tu ama kwa manufaa yako mwenyewe, bali pia kwa manufaa ya mtu wa pili na watatu ambaye atajifunza. Manake tunaamini story yako ni kifungua macho katika jamii, si ndio? Karibu sana na asante sana kwa tuyo ujasiri ambao umechukua kuja kuongea mambo yako ya maisha. Karibu sana, ningependa tuanze. Mimi naitwa Tabby Njeri Maina. Nimezaliwa huko Kinangop. Tumezaliwa tukiwa watoto 15. Mimi ni mtoto wa 11. Na nimelelewa kama watoto wengine. Nimeingia shule kutoka nursery hadi nikafika darasa la 8 na nikafanya KCP mwaka wa 2005. Na sikupata marks mzuri sana. Kwa hivyo na tulikuwa wasichana wawili tukafanya KCP pamoja. Ni kama tulikuwa tumeachana tuna mwaka moja. Tukafanya KCP, yeye akapata 200 kwenda juu, mimi nikapata 205. Nikapata 100 na kitu. 100 na kitu sababu. Sasa huyo. Lakini si hata unacheka, si ulikuwa na perform tu hivyo ama ilikuwa maajabu? Sio, nilikuwa tu yako. Ni kama tu ndio ilikuwa yangu. Ulikuwa unatarajia mengi. Nilikuwa natarajia mingi lakini nikakuwa surprised. Nikapata max 187. Wow. Na ilikuwa mingi. Sasa sister yangu ndio alisoma. Mimi sikusoma, nikatafutua kazi ya nyumba. Nikafanya huko DCK. Nikafanya miezi kama 6 hivi. By then nilikuwa nalipwa pesa mzuri. Nilikuwa nalipwa 1200. Wewe uko na mambo. Ulikuwa unahesabu tu 1212. 1200. Nikafanya. Nikanunua kasimu. Motorola C113. Nikaanza kuongea na maklasimeti wangu. Wengine wakaniambia wako Nairobi. Tukaongea wakaniambia kuna mahali pengine kuna kazi. Wanalipa vizuri sana. Nikauliza wanalipa ngapi? Wanalipa 1500. Kwa mwezi. Nikatoka Naivasha. Nikaenda Nairobi. Nikafanya kidogo. Sasa kukuja nyumbani sasa ni kutesa. Uko na dhao imeshikana. Hiyo ilikuwa maajabu. Sasa kutoka hapo nikafanya. Nikaenda hadi Limuru nikafanya tena. Nikapatana bado na kijana. Tukaanza tukadate. Sasa sisi kwetu tulikuwa tumelelewa watoto wa church. Tukadate na kijana lakini ni kujificha tu. Unajificha. Unaenda kwake unarudi lakini huwezi lala. Juu kirara utasema kwenye ulilala. Ulilala ni wapi? Nikaenda siku moja akaniambia tuende kwake. Tukaenda na nikarara. Sasa kurara mimi sikuenda nyumbani tena. Nikaolewa hivyo. Hivyo ndo niliolewa. Juu kurudi nyumbani ungesema ulikuwa wapi. Hata mamangu angekuua. Tukakaa na kijana, nikapelekwa kwa mother in law. Nikafanyiwa introduction. Wakapanga siku ya kuendea nguo zangu. Zikaendewa nyumbani. Sasa mimi sasa nimeolewa, sasa niko happily married. Nikuwa na 17 years. Nikakaa, kijana walikuwa tu wakuhaso huko Kwale. Akahaso, nikapata mimba. Tukapata mtoto msichana. Kupata mtoto akakaa miezi kama 2 hivi. Mtoto akakufa. Pole sana. Asante. Mtoto akakufa. Sasa huko kwa in-laws. Hiyo nilipitia mambo mingi sana hapo. Juu sasa hata kaburi walininyima. Nikateseka, tukakaa siku 2 hatujapewa bado kaburi. At last wakaitikia. Lakini wa leo
hiyo kaburi sasa hakuna kaburi inaweza onekana hapo, walipanda vitu zingine ndio nisiseme hapo pamezikwa mtoto wangu, maybe niseme hiyo place ni yangu. Tukakaa tukafanikiwa na mtoto mwingine wa msichana 2009. Tukahustle, Mungu atakatubariki. Tukapata mahali tunaweza jenga. Huyo bwanangu alikuwa anafanya kazi ya kuchimba mchanga. Alikuwa amelentishwa shamba ya kuchimba mchanga. Tukafanya hiyo time tulikuwa na katoto kamoja. Tulikuwa tunakaa nyumba ya tunalipa 300 na bado tulikuwa tunafungiwa. Tukakaa akafanya kazi, akaanza kupata tu pesa. Tukahamia nyumba double. Mungu akatubariki, tukaenda hivyo, tukapata mahali tukanunua. Kununua hiyo place tukajenga kanyumba ka room 2. Hapo sasa ndio nimeishi hadi wa leo. Mpaka leo. Mpaka wa leo. Lakini tukakaa on 2015. 2015 turudi nyuma kidogo. Before 2015 ifike, tulikuwa tumejenga na tukapata katoto kengine. Tukapata nini zikaisha. Tukapata katoto kengine. Hapo kwenye tulihamia sasa ndio tukakaa, bwanangu sasa akakufa. Na njia yenye alikufa nayo ilituma nisikie mambo mingi watu wakiongea juu yangu. Hata familia wakaanza kunireject. Juu huyu bwanangu ni kujinyonga, alijinyonga. Na hiyo siku alijinyonga, yani alikuwa ameanza kupata pesa, akachukuana na demu mwingine wa klabu. Huyo demu sijui ni kama alikuwa mwelevu kumliko. Akakaa, walikuwa anaishi Kayole. Alikuwa anaenda kwake, anachukua simu yake anazima, ananipigia na ya demu. Akaniambia, alikuwa anaenda Fridays. Ananiambia ati huko bwana yako atakuja Monday. Sasa ni demu ananiambia. Nilikuwa namwambia, si unipe tu niongee na bwanangu. Bwanangu kunipatia simu, anapatiwa simu. Tunaongea, demu anaenda hapo behind. Anamwambia, anaanza yani kutoa ile sauti ya kufanya mapenzi. Ati ndo ni feel. Anafanya sauti gani? Anafanya hivyo kwa simu? Anafanya hivyo kwa simu. Juu hiyo time sikuwa na hii simu touch. Hata hatukuwa na hiyo simu touch. Ni ya button. Sasa kutoa hiyo sauti bado ananiumiza. Ananiambia sasa bwanangu anachukua simu, ananiambia atakuja Monday. Na ni walking distance, si eti tunakaa far na Kayole. Anakuambia kwa Kayole atakuja Monday. Umuulizi hiyo sauti ya Sasa alikuwa ashaniambia niko na mtu, sasa utafanya. Na ujue kwao walikuwa sasa amelelewa na shosho yake sana. Shosho yake alikuwa bibi wa pili. So hata siku yenye alipeleka huyo mwanamke huko bado aliambiwa, yani hakuonyeshwa ni vibaya. Alionyeshwa tu anafanya vizuri. Akampeleka. Sasa wakaanza kuendelea na maisha yao huko Kayole. Mimi alikuwa anakuja kwangu kutoka Monday to Friday. Akipata pesa hiyo yote ya mchanga juu alikuwa analipwa Saturday, anaenda Kayole. Huyo dem akamwambia waende waeke klabu huko Gilgil. Na wakahama. Wakaenda Gilgil, wakaenda wakaweka pub. Wakaweka pub na bwanangu. Sasa kurudi wakakaa, pesa ikaisha. Pesa kuisha, sasa akarudi. Mtu mwenye alikuwa anakunywa pombe ya pesa mingi na sigara hii ilikuwa inaitwa Dunhill. Hata rosta haezi jinunulia. Pesa imeisha. Kurudi kwangu, alirudi tu na nguo zenye alikuwa amevaa hiyo siku. Hizo zingine sijui kwenye alipeleka. Mwanamke ashamaliza. Sasa huyu bwanangu akakuja, sasa ni kama sijui kani depression ama ni nini. Siku moja akaenda Kayole.
akakunywa na mabeshte zake. Na alikuwa ameniambia wacha nifike Kayole nikutumie pesa ya sapa. Ya sapa. Sasa blaja jinyonga. Sasa kurudi sasa hakuwa ametuma, alikuja saa 6 usiku. Ilikuwa on 13th Feb. Akakuja. Akaniambia, nikamuuliza kwa nini haukutuma pesa? Tukakorofishana hapo, tukarushiana maneno. Sasa yeye kutoka alikuwa amezoea kutoka na sigara akienda kwa choo. Hiyo siku bado alitoka na sigara. Na alikuwa ametoa nguo sasa tulale. Alikuwa na boxer na vest na socks. Akaenda choo. Kufika huko nje akaniita. Akaniuliza, mama shiko, tulikuwa na ng'ombe. Na hiyo ng'ombe haikuwa inaona. So tulikuwa tunaifungilia kwa kikingi usiku. Ndio isitembee sana ama ipotee. Akaniuliza, mama shiko, wapi kamba? Nikamwambia kwenye tulieka majani iko hapo. Sasa mimi sikuwa najua ati hiyo kamba ni ya kufanyia nini. Nilikuwa nasema maybe ataenda kufunga hiyo ng'ombe juu hiyo ya ng'ombe ilikuwa imeoza. Ilikuwa inakatika anytime. Akachukua kamba, akaenda kuna kanyumba kakuku kalikuwa hapo. Sasa akaenda akajihangia hapo. Mimi akajinyonga. Kujinyonga sasa mimi sikujua. Nikakaa nikaona huyu mtu sasa hiyo sasa niko na katoto kadogo, kadogo kananyonya. Huyu mtu amekaa sana. Nikaenda kumchungulia. Sasa nilipata kwenye mwangaza inatoka, alikuwa amewasha simu yake tochi. Juu nikabambe tochi ilikuwa na huku nyuma, anailalisha hivi ndio imumulikie. Na hapo kwenye alijinyongea nilikuwa nawasha moto napika na kuni. So alitumia zile mawe kukanyaga jinyonge. Sasa mimi kuchungulia nikaenda nikaona tu mtu amesimama. Sikuwa najua maybe amejihang. Sasa mimi kuangalia vizuri nikaona kamba. Kuona kamba nikaenda nikamuita. Nikaona tu amekaa tu amelegea. Sasa mimi hata sikumguza. Nikatoka na mtoto wangu juu alikuwa ameamka hiyo time. Nikatoka nikaita jirani. Na jirani akakuja. Hata nikaenda kwa ule mwenye walikuwa na yeye. Juu nilikuwa najua kwake. Nikamwambia, akakuja. Yaani mimi sikuwa naamini ni kweli amefanya hivyo na amekufa. Wakasema huyu hayuko. Sasa mimi kusikia hivyo ni kama ilikuwa ndoto. Juu sikuwa naamini aje. Na hiyo time niko na 24 years. Ameniona 17, ameniacha na 24. Sasa hiyo niko msichana mdogo, sasa ile na muhitaji ndio ameenda. Mimi nikakaa. Amko mmekorofishana hii kulala nje. Tulikuwa tushazoea, ni kama mazoea sasa kumuuliza. Sasa hata nilikuwa anakuja, ananichapa, anaenda kwetu, ananikujia. Hata kuna time alikuwa amenichapa. Akanichapa nikaenda home. By the way alikuwa ni kama alikuwa na show off. Ananichapa, ananiitia taxi. Juu saa hiyo akona pesa. Ananiitia taxi, inanipeleka nyumbani. Siku ya kunikujia bado anatuma taxi, inanileta. Sasa ni kama ilikuwa tu mazoea kukorofishana. Tuendelee. Sasa amekufa. Watu hao hawakuwa wanaamini ati ni kujinyonga. Hawakuwa wanaamini. Mimi mambo yenye nilisikia. Ulisikia nini? After some walisema ati ni mimi ati sijui waliona watu. Nikashindwa. Hiyo usiku wao walikuwa wapi wakiona hao watu? Watu wakifanya nini? Ati watu walikuja kwangu ni mimi nilikuwa nimewalipa wamuue. Hadi akafanyiwa postmortem, hakufanyiwa na watu wa huku. By the way walimtafutia wa Nakuru. Wenye wana trust daktari kutoka Nakuru. Na report ikasema nini? Ripoti yenye tu watu wa district walitoa ndio ule alitoa. Ya kwamba amejinyonga.
Sasa na wakasema ati angaliwe kama kuna kitu mbaya alipewa. Mimi sasa kwenda huko polisi nikaulizwa maswali, nikaulizwa huyu alikuwa amekula nini hivyo, nikapeana statement yote, nikasema alikuwa amekula mchele. Kufanywa postmortem walipata tu hiyo mchele alikuwa amekula. Mchele ya really ya rice chakula. Mchele ya viazi ndio alikuwa amekula akitoka home. Wakamfanyia postmortem. Sasa kutoka hapo sasa ni kumzika. Tukampeleka huko Duberi. Duberi by the way wako na shamba. Duberi. Kiambu. Tukamzika huko. Sasa after kumzika si tunakuja kuvuja ile committee. Ile committee nikaambiwa ati kumebaki 300 pekee. 300 shillings. Ndio ilikuwa imebaki. After wamespend. After wamespend hiyo vitu zote. Wakanipatia hiyo 300. The following day father-in-law akakuja akiwa mlevi. Akasema apatiwe hiyo pesa. Hiyo pesa ni son yake alikufa. Sasa mimi sikuwa na lingine, nikampatia tu 300 nikampatia. Akaenda nayo father-in-law. Sasa lakini mother-in-law bado wako, lakini hawako pamoja. Lakini hata mother-in-law kutoka yani hiyo time mzee alikufa hajawahi kanyanga kwangu. Hata hajawahi kuja kuangalia watoto wa kijana yake venye wako. Mother-in-law. Na si eti ni place unaweza lipa fare, ni walking distance. Lakini hajawahi. Na hiyo ni 9 years. 9 years down the line. Juu wako katoto kalikuwa kadogo, kalikuwa kananyonya. That is alikufa 2015. Alikuwa 2015. Sasa kumzika, sasa mimi nikarudi nyumbani. Unasikia hiyo 300 sasa nishampatia. Nimempatia. Sasa wakaanza. Ng'ombe wakakujia. Vitu zote wakakujia. Na wewe una sasa kwani wakatazi? Sasa hauna kitu ya kusema. For one, umesikia venye wameongea. Hiyo vitu zote wameongea. Sasa hadi by the way hata nilishikwa na depression. Nikaenda hosi. Nikaanza madawa. Kukunywa madawa. Nilikuwa nakunywa madawa za kulala. Nalala. Akili ilali. Ni relax. Wakakujia vitu. Kutoka hapo wakaanza sasa ni proti. Wakangangania hadi wakaenda kwa mwenye alituuzia. Mwenye alituuzia wakaenda wakamwambia asinibadilishie hizo makaratasi. Jina zibakie kwako. Jina sasa ikae tu hivyo. Ama yeye mwenyewe kuna by the way brother ya father-in-law. Yeye mwenyewe sasa abadilishiwe ikue yake. Huyo menania kakata. Father-in-law. Huyo mwenye alituuzia akakataa. Kukataa sasa mimi nikambeg. Bado hajaitikia. Alikataa hata yako. Alikataa kunibadilishia kabisa. Ametaka nini ndio kubadilishia? Sasa sijui. Ni venye maybe amepewa maneno. Sasa mimi hata tu hapo penye nimekaa maybe ni anytime. Si tunaonaga tu kwa TV maybe mtu amechomewa kwa nyumba, ameuawa. Kweli. Sasa mimi hapo ni anytime nijipate si uko hapo na niko na watoto. Na sikuolewa na mtoto mmoja hata mmoja. Wote ni wa huyo Kamau. Sasa mimi nimekaa tu hapo nikaanza vibarua za kufua, za kulima. Nikafanya kama miaka 2. Lakini sasa nilikuwa na ile uoga nitaenda kuuliza kazi aje. Nitauliza aje, watasema aje. Nikakaa tu, nikaenda nikauliza mahali ya kulima. Hiyo story ilienea kwa kijiji. Vile unaulizia mahali pa kulima. Mama fulani ako kibarua, mama Shiko ako kibarua. Anafanya kibarua ya shamba. Ni kama hadi unajiuliza kwani unafanya vibaya kwenda shamba. Nikafanya tu.
Nikafanya, nikakuja, nikaanza ya kufanya ya mjengo. Nikafanya, nikakuwa na shida ya growth. Nikaanza kwenda clinic. Nikaenda clinic, nikabukiwa appointment ya kutolewa. Ya kutolewa nini? Growth. Nikaenda nikatolewa 2021. Nikatolewa. Nikakaa, nikafanya kazi tena ya kulima. Sasa juu siwezi enda rudi ya mjengo. Nikaenda ya kulima. Nikalima miaka 2. 2023 hapo ndo nilipatikana na growth nyingine. Nikafanywa operation. Kutoa hiyo growth. Tena Zinakosiwa na nini? Niliambiwa ni hormone. Hormone balance. So unasema hiyo ilikuwa ya hospitali, ile hormonal issues tuendelee basi na story. Sasa kutoka mzee ya pass nikaanza kuingia kwa relationships. Nikaingia kwa ya kwanza, tukaendelea kiasi, tukaachana. By the way nimeingia kwa relationship mingi sana. Hata siwezi, hata tangu mzee aende. Hata siwezi hesabu. Pastor wa matanga ama ni nani? Mambo inachemka. Watu waliona sasa maua imebaki. Ati msichana mdogo, unasema? Msichana mdogo wa 24. Sasa mwenye anakuuliza anakuambia watoto si shida, tutalea. Kwanza we ni msichana mdogo sana. Na kwanza nilikuwa nachokozwa na mabeshte zake. Mabeshte wa mzee. Hao ndio walikuwa wameachiwa. Ndio hii sasa. Kuja walikuwa wanakuja na story. Alikuwa beshte yangu sana. Alikuwa hata tuko tunasoma na yeye. Tumefanya kazi na yeye. Sasa hiyo ndo mistari. Sasa anakuambia mpango ni aje? Kuna mashaka. Kiruto aki. Anakuja na mistari, najipata niko kwa relationship. Kukaa mnapelekana na mtu, unaona huyu hapana. Nataka uniambie the worst. Zile zilikuwa worst sana. Ni explain vile zilianza paka penye zilikuramba. The worst zilikuwa 3. Hiyo sasa ya kwanza ilianza. Moja sasa. Tukapatana na huyu jamaa. FB. Tukafanya introduction. Akaniambia hata bibi yake alikufa. Nikaona sasa huyu ulikuwa kwa group ya Widows? Mnaingia paka uliingia group tu haraka ya Widows na uko 24. Sasa nitafanya aje? Pole sister. Umeingia tu group ya Widows mapema. Bado sijafikisha hiyo miaka ya kuitwa Widows 65. Hapana, niambie. Sasa lazima ningeingia. Sasa si amepass. Hakuna kitu kingine na goja. Ni sawa. Hakuna kitu kingine na goja. Nikaingia tukafanya introduction, tukajuana. Huyu mzee akaniambia hata bibi yake alipass. Nikaona sasa hapa huyu ndo ananifaa. Mimi wangu alipass, wake alipass. So hapa ni kuchanganya watoto life Widows and iendelee. Karibuni. Tukakaa, akatembea kwangu, nikatembea kwake. Sasa siku moja akaniambia anataka tujuane na watoto wake. Nikasema sasa hapa huyu wako serious. Nikaoga vizuri, nikaenda. Nikabeba manguo 3. Nilienda siku 2 huko. Nikaenda nikafanyiwa introduction. By the way watoto wake walikuwa wakubwa. Mmoja alikuwa form 3 na mwingine alikuwa form 1. Hakuwa na katoto kadogo. Huyo mwingine alikuwa ameolewa, ni msichana. Tukakaa, akanifanyia introduction. Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, sasa ya 3 nika home. Sasa kurudi nyumbani, nikamwambia nimefika. Kama nimefurahi. Watoto wangu wamepata baba. Na huyu ako na wake na watoto wake, sasa tujanganye today. Tulee sasa maisha iendelee.
Sasa introduction kwake. Nilienda kwake. Tukajuana na watoto. Sasa kurudi nyumbani, watoto waliambiwa huyu sasa ndio mama. Waliambiwa sasa huyu ndio mama. Na mkimuona huku mnampea heshima yake kama mama. Sasa mimi hapo nikafurahi. Kasema hapa kameivana. Kurudi nyumbani, nikampigia nikamwambia nimefika. Na by the way alinipea pesa hadi ya shopping ya kununulia watoto wangu chakula. Karudi nyumbani. Nikamwambia nimefika. Tukaanza kuongea tu siku kadhaa tu. Akakaa, akaanza nikipiga simu ananiambia wacha nitakupigia, nikitext hakuna reply. Ikaenda hivyo. Na akanyamaza. Mwenzangu shida ni nika-force. Ama wewe ulimpea? Lazima. Huyu pengine vile aliuma na unacheka ni kama ilikuwa mrefu sana. Mambo yalichemka. Pengine vile aliuma akasema hapa arudi. Hao ni wale wa kuonja. Ni Thailand. Aligonga akasema kwani alisikia nini na yeye? Wait, ama ulikuwa ungengoja kwanza. Nigoje nini? Nikarara kwake siku 2. Na tukua tunalala kwa bedroom yake. Sasa ningefanya aje? Ningempea tu. Sasa nilikuwa nadhani ati nikimpea ndio namvuruta kabisa kwangu. Kumbe ndo namfukuza. Sijui ni shetani mgani alimuingia. Hiyo ikaisha hivyo. Hajawahi tena hajawahi. Wanaume hajawahi. Na singeokota mguu hata uende huko. Juu ulikaribishwa. Sasa singeenda. Juu kwanza by the way kitu yenye niliona ilichangia, alianza kusema kuna pesa yake ilipotea. Na juu mimi sasa ndio nilikuwa nimeingia hiyo bedroom. Sasa akasema obviously ni mimi. Anasema kama ushatoka. Sasa ni excuse. Ni excuse. Hiyo ndo excuse yenye alileta kwa hiyo relationship. Tukaachana hivyo na tukaachana na ikakua hivyo na ikakua. Nikakaa. Kulikuwa tu na bado na hit and run. Hawa hit and run. Unapata anakuja, anakupea mistari. Anagonga anaenda. Mimi ikafika mahali sasa. Wewe umetupatia moja. Ikafika vile worst. Ikafika mahali. Sasa kuchezewa na wengi. Nikasema hapana, nikapata mwingine. Akaniambia bado. By the way tutipatana Hosi. Nilikuwa Hosi, tukapatana na huyo jamaa. Akaniambia yeye amekuja ni mgonjwa. Alianguka, alipata accident. Tukajuana hapo na tukabadilishana namba za simu. Tukajuana, akanitembelea, nikatembea kwake. Bado hata bibi yake alikuwa amepass. Tukajuana na kijana. Na kijana akafurahi sana. Tukakaa, nikaenda kwake. Bado kwa huyo kijana. Kwa huyo mbabas. Alikuwa mbabas. Alikuwa amefiwa. Amefiwa. Sasa kutoka tu Facebook ya single. Hapana. Sasa huyo tulipatana nikiwa shughuli zangu. Nikaenda kwake, tukajuana na kijana. Tena huyo bado akaniambia niende kwake. Nilale. Na nikaenda. Nikarara. Alikuwa na kijana. Alikuwa primary. Hao wengine ni watoto wakubwa. Nikaenda nikarara. Tena huko nikafanyiwa introduction. Na huyo kijana akaambiwa huyu ni mgeni wetu. Wewe umekuwa mama marasa ya pili. Watalii, wasanii. Na huyo kijana bado ni yeye alitumwa kwa stage anikujie. Akanikujia. Tukaenda, tukapata hapa babake amepika kachai. Tukatumana kamkate. Tukakula. Tukakaa tu. Tukaongea. Na nikarara huko. Bado nikafanya hivyo tu. Mambo ikachemka.
Wewe sasa umekuwa mtalii, unatalii tu, huogopi. Hakuna kitu ya kuogopa hapo. Unajaribu, lazima tu tujaribu. Uko desperate na hii life ya kukaa single na uko na watoto, hauko kazi. Sky is the limit. Sasa unataka mtu mwenye mtashikana, muendelee na life. Na lazima utapata. Nikakaa. Huyo jamani karara kwake, nikampea, nikaamkia kuhome. Kurudi nyumbani sasa, akaanza maneno. Ati niliambiwa. Yani alianza na maneno ya kuambiwa. Ameambiwa nini? Ameambiwa ati mimi ni maraya. Mimi nachukua wanaume wote kwa kijiji yetu. Lakini huyo ni beshte tu yangu alimpea hizo maneno. Ni wivu tu. Beshte yako alikuwa anamtaka. Beshte yako pia alikuwa widow. Ni single. By choice. Uliambia beshte yako uliintroduce beshte yako kwa huyu mzee wako tena. Walikuwa wanajuana. Na mbona angechukua tu beshte yako kuliko kuja tena kusumbua? Maybe aliona huyo hapana. Huyo akaamua kuchoma picha. Sasa akapewa maneno, niliambiwa ati mnakuaga na fulani. Yani akaleta maneno zake mingi. Huyo naye sasa ikaisha hivyo. Hiyo relationship ikaisha hivyo. Nikakaa tu na mahit and learn. Unapata hii, anakupea hizi, anakuambia yeye tutakaa. Sasa ikafika mahali. Sasa nilikuwa nauliza mtu unanitaka kiaje? Ananiambia tupatane mahali fulani. Naenda tu direct, namuuliza, mimi nikikupea utanipea nini? Juu sasa nimechoka na hii relationship. Unapeana. Nikikupea utanipea nini? Anaanza kuniuliza, wewe unataka nini? Kuja tuende mahali fulani. Namwambia si eti uniambie tuende. Mimi nataka pesa. Nataka pesa. Juu niko na watoto wanakula. Sasa ukiniita kwa klabu ninunulie pombe, watoto watasaidika na nini? Good, umeanza sasa kufikiria. Nimeanza. Yani inaitanga character development. Unagongwa mpaka sasa unakuwa hapa. Unaona utaisha. Nauliza mtu utalipea nini? Anakuambia maybe mtu mwingine ako na madharau. Maybe anakuambia hata 300. Hata 300. Ai unasikia hapana. Unamwambia hapana. Sasa inakuwa ni kama mwanaume mkubwa. Sasa inakuwa ni kama biashara. Muna bargain. Unamwambia hapo ni kama umeshatupeleka chapter nyingine. Sasa hapo uliamua kuenda kujiuza ama namna gani? Sijatokea bado. Niko na hapa hivi. Niko tu kwangu. Hata akitaka tuende kwangu tunaenda kwangu. Akitaka tuende kwake tunaenda kwake. Heri sasa ukupatie tu pesa kushinda kutumia. Sasa kabla unitumie, si afadhali tu anipatie pesa inisaidie. Mtoto anataka kukula, mwingine anataka kusoma. Sasa yanipatie tu pesa. Sasa ikafika mahali sasa hata na bargain. Utanipea ngapi? 300. Hapana, ongezea kidogo. Ongeze kitu. Kitanda ni yangu. Na ni mimi nitabaki nikifua bed sheets. Sasa anasema ni sawa. Hii upishi sasa ulileta kwa nyumba. Unapikwa tu hapo. Hapo tu. Na watu hii wako wapi? Wako shule sasa. Lakini ulihama ofisi nyumba ya marehemu. Ni huko tu, nitaenda wapi? Si marehemu atarudi. Hata akirudi hata kama nasikiaga wanaonaga, sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Na hakuna mtu wa kunisaidia. Ama pengine akuje na pesa kama anarudi. Kama alikuwa ameenda kutafuta pesa, akuje nayo na ngunia sasa. Soul rest in peace. Sikuwe disturbed penye yako. It's just a joke kidogo. Sasa mimi nikaamua hivyo. Nikaanza tu hiyo ni kama biashara. Nikafanya tu, sina kitu kingine ya kufanya.
hakuna kazi, relationship hakuna zinaisha. Sasa nikaamua hivyo. Nikakaa. Sasa tena nikaamua sasa kuquit. Nini inafanya uquit na pesa iko hapa? Hapo hakuna pesa imebarikiwa hapo. Hapo ni pesa isi pesa halali. Unaamua sasa uachane na hiyo. Nikaachana na hiyo. Nikakaa sasa nikaingia church. Kanisa. Sasa mimi ni mtu wa church. Kanisa sasa. Wa kanisa sasa. Sasa nikaamua sasa kufanya vibarua. Mungu alisaidia tu nipate vibarua. Nikafanya za kulima, za kufua. Kwingine unaenda unatolewa manguo zingine. Hadi zenye anapelekaga dry cleaners kama maduvets, anataka ufue na mikono. Ufue na anakulipa pesa yenye haiwezi hata kukusaidia. Unaingia kwake saa 2. Utatoka huko 6. Na utatoka na 300. Mgongo ndio hiyo. Kazi ya kwako imekugoja. Hiyo pesa ndio inafaa ununulie watoto chakula tena na ulipie fees. Nikakaa, nikafanya tu. Nikapata ingine ya mjengo. Tena mjengo. Sasa nikasema sasa ni mimi na watoto wangu. Nikaingia kwa mjengo. Nikachukuliwa na foreman mwingine. Akanipeleka kazi. Nikafanya ya mjengo, foreman atakiko. Alikuwa tuna hidden agenda. Hapa pia foreman atakwambia tuende store. Hata akikwambia si unaitikia tu. Bora pia ni pesa. By the way nishawaifanya hivyo lakini hatukufanyia huko. Niambie ilikuaje? Tuambie ilikuaje. Ilikuaje hiyo? By the way alikuwa ananidai. Tukaenda foreman akaintroduce kwa mjengo, tukaenda sasa masaa za lunch time. Ananiambia nisiende lunch. Lunch inaletwa huko na motorbike. Sasa tunaingia store lakini sikuwahi kubali kuingizwa. Ananidara tu. Kama iliingia bana. Tuache mambo mingi. Iliingia baadaye lakini si huko. Kudanganya watu hapa wa community. Iliingia, si ndio? Hapana, si hiyo time. Sawa, lakini iliingia. Akanidara. Unajua sasa ukikubali lunch hutalipa. 600 yako utaenda nayo nyumbani ikiwa hivyo. Home. Kazi ya mjengo nikaona iko na pesa. Nikafanya. Hata time yote ya corona. By then nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. As long as the foreman is happy. Utafanya kazi. Nikafanya na sikuwa napewa kazi ngumu by the way. Hata foreman amefurahi. Hata simiti sikuwa nabeba. Nilikuwa tunabeba kutaka kwangu. Foreman is lakini happy. Alikuwa ananiambia nisibebe. Hata nikipewa kazi ngumu na fundi mwenye tuko tunajenga na yeye anaambiwa. Hata alikuwa ashawaambia huyu ni wangu na asipewe kazi ngumu. Foreman is happy. Hiyo ndo bahati yangu sasa. Nikafanya mwaka mzima. Bado tuko na huyo foreman. Nikafanya tu kazi ya mjengo, nikaona iko na pesa. Nikasema wacha sasa niingie kwa hii kabisa. Ndani. Nikaanza sasa kutafuta ma connection. Hata nilikuwa nimeenda na huku prison. Magereza nimejenga. Tukaenda Koroga. Tukafanya mchana na usiku. Day and night. Juu ilikuwa Koroga ya Shata. Tukafanya, tukatoka huko. Tukarudi miguu hadi nyumbani. Juu ni usiku hakuna magari. Nikaingiana na mjengo sasa. Nikafanya. Lakini kuna time nilikuwa naumwa na mgongo sana by the way. Kazi ni mingi. Na sikuwa najua niko na shida.
Nikaenda hosi. Nikaenda hosi, naenda unapewa madawa, unaenda nyumbani, unapewa, unaenda nyumbani. Siku moja sasa ikakuwa worse. Nikaamua sasa niende kwa gyne. Nikabuku clinic, nikaenda, nikapigwa picha, nikafanyiwa pap smear. Juu nilikuwa na shida ya kubreed, uchafu, kujikuna. Nikapatikana niko na growth 2021. Sasa nikafuatilia clinic hadi time yenye ilifika, nikaambiwa nitatolewa. Nikafanyiwa operation ya kwanza sasa. Nikafanyiwa 2021. Nikatolewa hiyo growth na nikakaa tu nikapona. But hiyo time nimeachana na mjengo. Na umeachana na mjengo? Na sina pesa. Pesa yenye nilikuwa nimeweka ilinisimamia tamu moja tu ya watoto kusoma. Nikapitia kwa shida. Nikapitia kwa shida mingi. Chakula yenye ilikuwa kwa nyumba nilikuwa napea tu watoto. Mimi nikae tu, bora watoto washibe. Bora watoshe leo na kesho. Juu sasa huyu aliona sasa hiyo mzigo sasa imekuwa mingi. Ako na bibi. Huyu foreman ako na bibi na ako na kwake na watoto. Sasa hii ni mzigo ingine. Sasa hata yeye akaniacha sasa. Nipambane na maisha yangu. Hatari. So sasa saa hizi unafanya nini saa hizi? Saa hii hakuna kazi nafanya. Kazi yenye tu naweza fanya nikipata kibarua ya kufua, labda nitafute mtu mwingine twende tufanye na yeye. Juu sasa hiyo kuinama mgongo iko na shida. Juu hizo operations 3. Pole sana, na pia pole sana kwa matukio ya maisha yako. Tumeongelea on a lighter note, ndio pengine tusibaki tumelia the whole show, si ndio? But I understand that it is very painful. Losing your man sio rahisi. But again, life must continue. That's why pengine unajipata kwa panda shuka za juu na chini. Just know that Mungu bado anakupenda na anataka bado umtumikie. Hatujui nani amesikia hii show leo, nani ameguswa, hatujui nani atasimama kusupport ya ukweli. Si waongo umewaona mara mingi. Mungu haizi ruhusu tena udanganywe. Tunakemea katika jina la Yesu. Utapata mtu mzuri wa kusaidia na pia utapata wafadhili wazuri. Pengine mtu angetaka kufikia, atakupata kwa nambari gani ya simu for support and for anything else? Atanipata kwa 0706 24 54 16. Majina ni Tabi Maina. Asante sana kwa kushare story yako. Mungu akubariki sana. That has been the beautiful story of Tabi Maina. Namba yake ya simu umeisikia pale. If you have any kind of support, let's support this sister of ours. Tuone maisha yake yanabadilika na tuone pia Mungu anaendelea kumtumia ili atumikie watu wengi zaidi kando na nyinyi. Asanteni sana, natumai mmejifunza mengi. If you're new to this platform, kindly consider subscribing and turning on the bell notification for these and many shows to come at 8 p.m. Thank you so much. God bless you.